Kwa kila kitu unachokiona kinatokea leo kimeanzia rohoni. Unaweza usinielewe ninachozungumza hadi ukutane na uhalisia wa namna ambavyo mambo Mungu anayaangalia. Maana amesema ulitazama neno lake na ulitazama maneno ya mtumishi wake apate kufanyaje, kuyatimiza. Kila ninapotafakari ukuu na uweza wa njia za Mungu katika maisha yangu ya kila siku, huwa nabaki kumshangaa Mungu kwa matendo yake makuu na ya ajabu. Kwa nini? Kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akisema nami na kutumia kinywa changu kwa ajili ya utukufu wa jina lake Kristo Yesu. Katika kipindi chote cha utumishi wangu, Mungu amenitumia wengi wanafahamu katika viwango vya hali ya juu na kuzungumza habari za kitaifa, taifa langu la Tanzania, lakini nchi jirani za ukanda wa Afrika Mashariki na duniani kote kiujumla. Sasa kinachonihuzunisha ni jinsi ambavyo ndugu zangu na watumishi wa Mungu wengine na Watanzania wenzangu ambavyo wamekuwa wakiachukulia maonyo na prophecy mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu amekuwa akiweka ndani yangu, wanazichukulia tu kirahisi. Huyu mtu anafanya hivi, anatafuta kiki, ana nini? Wakati ambapo Mungu amenisemesha na kunielezea kipindi fulani kilichowahi kupita cha awamu ya 5, watu walisikia jumbe, jamani tuombe kwa ajili ya taifa, tuombe kwa ajili ya mtawala wetu. Watu wanasema huyu bwana, huyu hivi, huyu ni nani kasema hivi? Lakini mwisho wa siku yakaja kutukuta yale yale ambayo niliyanena. Tunajua kabisa kwamba watu wengi walifahamu kwamba kuna unabii umetolewa kwamba tuombee mkuu wa nchi, atapigwa mchungaji na kondoo atatawanyika. Lakini kama unavyojua, watu wengi wanachukulia mizaa au chukulia uzito, hasa unabii unapokuwa umetolewa na mtu ambaye labda hana mileage na vyombo vikubwa au hana ukundi la wanalotegemea. Huwa wengi wanapuuza. Lakini mwisho wa siku yakatukuta yale yale, taifa likaingia kwenye majonzi na maombolezo kwa namna ya mara ya kwanza kiongozi mkuu wa nchi kupotea na kuondoka katika madaraka, akiwa madarakani. Jambo ambalo likuwahi kutokea katika taifa hili. Mungu anazungumza mpaka leo ndugu zangu, na bado amejisazia watu wake wanaweza kuzungumza na kukemea na kuongea. Hata kwenye wakati wa Nuhu watu walipuuza. Nuhu aliitwa wakawa wanamcheka, anatengeneza safina, wanapita tu wanaendelea. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, nisingependa tena wala nisingetamani jambo hili lijirudie kwetu kama Watanzania. Yaani nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba kila Mtanzania na kila anayenisikiliza aweze kujua na kuombea taifa hili katika kipindi hiki bila kujali dini, itikadi, tofauti za makabila, vyama na kila kitu. Kuomba Mungu kwamba taifa hili likae salama, tuvuke salama mwaka huu, na Mungu ajitwalie yule aliyemkusudia kutuongoza katika kipindi hiki. Lakini nisingependa tena kama taifa majanga au matatizo au maombolezo yajirudie katika taifa letu tena kama Watanzania. Kwa hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu 2025, Mungu amenipa ujumbe maalum kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hivyo ninachukua fursa hii kumwalika kila Mtanzania kushiriki katika ibada hii maalum inayokwenda kwa jina la ibada ya usiku wa kutiwa mafuta ya kifarume. Hii ibada si ya kukosa kwa kila mtu aliye kiongozi, aliye na malengo ya kuwa kiongozi, kwa sababu ni majira ya kutiwa mafuta ya kifarume kama alivyokuwa Daudi nyakati za Samueli nabii.